Mjini Bungoma, Askofu Ignatius Wanjala amearifu kuwa ipo haja ya serikali kuvalia njuga tishio la homa kali ya corona kuingia kwenye magereza na kutaja kuwa serikali lazima iweke mipango kabambe ya kuwakinga wafungwa kutokana na janga hili. Serikali iweke mikakati kwa niaba ya maeneo ya kurekebisha watu prisons. Tumesikia kwamba pia magonjwa yameingia huko. Na hawa ni watu ambao wamefungwa. Hawa ni watu ambao wako vulnerable to some services. Ninaomba serikali kwamba iweke mikakati ya kutosha kwamba janga hili waweze kulikontrol haraka iwezekanavyo, kwa sababu hawa ni watu ambao ni wengi na they cannot keep social distance, kwa sababu mazingira waliomo ndani ni wengi, they are congested. Na pia ninaomba our Chief Justice Maraga kwamba muendelee kushughulikia kesi za hawa watu ambao wamefungwa, ambao wako gerezani, ili kama kuna wale ambao wanaweza kupata hukumu yao, kuna wengine wako hapo hata hawakutenda makosa, wakitoka itakuwa nafuu na itakuwa afadhali. Wanjala amesikitikia swala la madereva matrela wanaokwepa vituo ambavyo vimewekwa maeneo mbalimbali kaunti ya Bungoma kwa minajili ya kupima joto mwilini, huku akihoji kuwa hali hiyo huenda ikasababisha ongezeko la kupatikana visa vya wagonjwa wa homa kali ya corona. Naomba serikali yetu ya kaunti ya Bungoma na vitengo vyote vya usalama kwamba matrela haya yameanza kuepuka the main highway, yanapita barabara ya Sirisia, yanapita barabara ya Chwele, Kimilili, Kamkuywa, kuepa vituo vya kupima. Kwa hivyo tunauliza serikali pia kwamba muimarishe usalama katika hizi barabara, na wazazi mchunge watoto wenu, hasa watoto wetu wasichana. Tuchunge watoto wetu, tusiruhusu watoto wetu watoke na watembee ovyo ovyo, kwa sababu hao watu wanaopita na matrela baadhi yao hawana utu, hawana heshima, hawana nidhamu, wanataka kuharibu hao watoto. Aidha, askofu huyo amesisitiza kuwa ni vyema serikali kuhakikisha kuwa wakati inapigana vita na janga la corona, wahadhiriwa wa mafuriko nchini wanashughulikiwa ipasavyo ili waokoe maisha, ambao wanakodolea macho kifo kutokana na masika yanayozidi kuhangaisha familia nyingi. Wananchi wetu wawe wachukue tahadhari wakati mvua hii inaendelea kunyesha, kuna mafuriko. Mchunge usalama wenu, mchunge usalama wa watoto wako, na tunaomba kwamba serikali iweke mikakati ya kutosha ili wananchi wasiendelee kuathirika, wasiendelee kuumia. Wanjie Sostin, TV 47, Bungoma.